Hi guys, how are you doing? Hope you are all doing well. As you can see, this is the body of the late Mundui Mercy Mawia, eh? Leo ikiwa ndo siku ya misa, eh? Hapa ni AIC Milimani, as you can see. Na kikozi kizima cha The Kims Online TV. Na kikozi kizima cha The Kims Online TV tumeweza kuwasili kwa ajili ya kukupa updates. Tiendo kwitha ati kunenga olondo mitala tala na olondo maundumaitha maendeva andhini wa Milimani, AIC Milimani. So as you can see, hiyo ndo casket ambayo imebeba mwili wake Mercy Mawia kanaka muwetangi. One thing we'll miss, tutamiss sana ile kicheko yake Mundui Mercy Mawia. Yani, kama mtu anaweza akakufa jamani, akakuwa yuko hivo, I just lack words to say manze. So, Mundui Mwangi, Mundui by 2FM, family, and all on them are media. It's a big loss, na tunaombea tu Mungu aendelee kuilaza roho yake mali pema. Bala we mambie kana bali hata. So stay tuned. Ile tatati kunenga update si aimuko aimuko mavaa Milimani. As you can see, uzulikite yu ni mheshimiwa wa Kitui, honorable Makali Mulu ni weather atona kutonelela bandi ni wa Milimani. AIC Milimani. Yuko shambiki sio ndesi ya Mundui Mercy Mawia, shambiki sio ndesi ya The Kims, na mbaya ya Mukamba in general. Ithi we are with you with that kukwete mavuma imwe kwa imwe kuma va Milimani kilawa ile kwika. Usuna ke ni Mundui mheshimiwa Edith Nyenze. I think ni wa Kitui, ndizi ni Kitui East kana ni West. So Kitui West, yuko mashambiki ma Kitui. Aishimu wa menu ni matono tonelela bandi ni wa Milimani. We always keep you updated. Yuko ukilawa ile kuika, make sure ni wa subscribe. Make sure ni wa like. Ama Facebook, ama TikTok, ama YouTube. Hithi we are with you with a kukwete mavuma imwe kwa imwe. Rest in peace. Mundui Mercy Mawia. Kana Mercy wa Mwangi. We will miss you. Really, really miss you.